bandu babungoma nenyendo melino mara munde gerezi kubera bandu baragenda ngane baruma kuma kwa kazile ya administrators ne babaya bandu bali fofa ge kaundi ya bungoma za kuna kisendi cha kulipa vile ya administrators ta father asana lingila mu office 2018 na hata angazi ya chikasi cha village administrators nenya kuwa andika assembly ile ino sai vibe si budget bali kwa wanga maji chebu eno andike village administrators lakini kuna ndio viongozi ba kenye roma no mtu tawe ba cha mkot permit ya process ye 2018 tawa andika tawe ba cha mkot permit ya process hiyo balo mabali lazima kuchore kimipaka Malese na yuha na wale ofisi ya senge CC nani kwa kuchore kime paka buli e village kumanya e village e village e cha wae yola wae yola wae kwa chora kime paka e report ya yacha mwa assembly barisia kama mbuli wa mae kama mbuli la maange barisia kwa cha kwa advertiser e kasi kuma kwa wele na hawa manani nafasi ino lazima kwemblo e village administrators lundi father baro kuma wakana kucha december lundi viongozi pepe inibisi akini kumundu umana hape mblo itita wacha mkoti e koti yalo meliinda kolundi lakini mara hii kuma esikuwa wele kuno ekoti ya arera ketiki ili governor endele ya nonu andike village administrators. Halo? Halo. Maneja kubola viongozi wabu ngoma, mnumuliana nata MCS muliana. Kukave ako mundu mai, befefe budget iye ufe ya bungoma, ya jibilio ni 13. Senyora kwa areza jibilio ni ya moja jakuli pabandu wa notani. Father, ezese ne ndimo govern MCS babule balimo bagina wale abantu ne balimo chala wese sinicho kulipa abantu ne bacha kisumu ne bakenda ne bakenda izozo 1 billion shillings alo murige na kuimana na ho wala za kunyakwa za billion 100 kwa alipi siku sina ni ho mana wa boda boda omusole wa boda boda alonyola nafasi anyole kasi siku sina ni ho mana o mai o kusachinye nyokusoko ho alonyola nafasi o mana yo abe employee Mama ako mumbulira. Mufukira abantu ale mange bwindi bano. Mufukira. Fala. Evwe ezene ni gama no lijimbo lya Bungoma. Omuntu na ali MCA na ali waziri. Evwe kuli kumuchara bakulipa. Leka kuwelisha nafasi boda boda kuwe hata village administrator sababu baba boda boda bali anano baka liba apply denya chikasi alioma hii fulani ya kushanga chinye nyiki mili kako laka anyole diplom akanyola hei kasi takini aga karibu 15 yesika apply marefa kwenye kukula kumu inyoyo kunyola cha allowances kucha kuhikala Kisumu kuhikala Nairobi bando kwa umia Malasa kwenye umu anawa mutambisi wali sinanyole na fasta. Yani imanani, the governor wali jimbo ya Bungoma. Kama tunamutetezo wanyonge katika Bungoma hii, atakuwa Wycliffe wa Fula wa Gomati. Iyo maneno ya village administrators, niko naenda kuzunguka hii Bungoma. Mbongo lila? Mai kama liyariyomu niko itakutetea wanyonge. Ezenda kenda nga Bungoma ino ne mbona bantu ke bamenyi. Mala ku imebweni sebonya ku ibulo ya bantu ta. Father Baro ewe endele ya kusagira ezene njebweni kama timoni kali weni karrio mara kuandike babana ba village administrators.